watazamaji wote na wafuatiliaji wote wa vipindi vya Boba, ambapo tunasema tunakupa zaidi ya bora. Hivi karibuni tunaenda kuzindua tamthilia mpya. Tamthilia ambayo itakufunza mengi. Tamthilia ambayo ina mafunzo, ambayo ina hulka, ambayo ina maudhui tofauti tofauti. Sara, bado ungali pale pale? Nyumba hii haifuki, walau moshi hata kama chakula ni taabu kwako. Yona mme wangu, moshi utafukaje? Nikumbukapo malezi, damu ufuka. Ninazungumzia tamthilia ya Bembea ya Maisha. Hapo utajifunza mengi, na hivi karibuni tamthilia hiyo inadondoka. Kwa hivyo wewe kama mtazamaji, kaa tayari kuipokea. Tunasema kwamba Bob TV giving you the best. Runinga ya Bob, tunakupa bora zaidi.